sisi tukiomba kura hatukuambia hawa wananchi ya kwamba tutawaletea rege na maneno ya banki. Tuliwaambia maneno ya maendeleo. Kwa hivyo mheshimiwa deputy rais, wewe mkiwa na rais, mtuweke pale pale tuliambia hawa raia. Muda wetu ukiisha, hatutawaambia tumeiba nyimbo gapi za rege. Tutawaambia zile barabara tumejenga. Na hatutawaambia maneno ya BBI, tutawaambia maneno ya afya na maendeleo ya wananchi. Nikimalizia, niliona wakora yote Nairobi, na wewe mheshimiwa deputy rais, aki wewe ni mwanaume. Mimi ningetaka nikue kama wewe. Wanaume ile yote wakora Nairobi, wanashikana, wanareta jama, wanakupiga wewe na hautikiziki. Juzi wameripiwa mkahawa, waende waseme ati wewe uresign, ati wewe ukue impeached. Nataka niwafunze kiasi kwa dakika moja. Mimi nikipiga kura ya urais, ilikuwa na watu wawili. Mwenye nasimama urais na deputy rais. Na kuna watu wengi sana walipiga kura kwa hiyo ballot kwa sababu yako mheshimiwa deputy rais. Kwa hivyo kama kuna mtu ametoka na wewe, wanaona wewe huwa hauna maana tena. Na wanaona wewe ni takataka. Na wanaona wewe ni hasla, hufai kuongoza. Ni sawa, waleta hiyo impeachment na wakwambia uresign, lakini wakurudishia kura yako ile ulipeleka pale. Watu warudi kwa debe na waheshimiane. Tunaomba watu waheshimu kiongozi wetu, waheshimu serikali yetu, na tunawaambia hiyo jikoni tulipika chapati na tukapika kitoweo na inaitwa Jubilee. Wakimwaga chapati, tunamwaga kitoweo. Asanteni sana.